happening now, Likoni Ferry. Ini gari mereka suka break kru di nyuma. Dereva anafanya vizuri kugonganisha kwa nini? Kwa ferry. Anga kugonganisha kwa ferry na moja kwa moja. Ani amelemewa tu. Kuna mama. Kwenda kwake na yeye. Jamaa kwa mbachanga hapo. Ni watoto wameokolewa. Hawajua ije nini sana. Ijenda sana. Kasai. Ndio na kasai watu sana ndio kila kitu.